coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. To the nearest of every area of their life. Now, kuna wanyama wanatumika ku monitor maisha ya watu. Pigeons, ndege, kuna panya hata wengine. Ni watu hao. Ni watu. Kuna cockroaches zinaishi kwa nyumba. Wewe unaona ni kama za kawaida. Umenunua dawa za cockroaches Mombasa hazijaihama. Hizo hazikufangi. Panya mwingine anamwekea dawa huyo hakufangi, dawa haina nguvu. Huyo anahitaji water of life. Because that is what we call monitoring spirit. The monitoring spirit kazi yake ni kumonitor nyota za watu na maisha ya watu. Now let's go to Numbers 22:42. Barak akaita mganga mashuhuri. Mganga yule anaitwa Balaam akafika sehemu ile. Lakini Balaam alipofika ikawa ya kwamba haoni kitu chochote. Hakuna kitu akiona, ameletwa laani watu. Lakini akilaani anasema watu wamebarikiwa. Balaam akamwambia leo na kupeleka madhabahu iliyo juu zaidi. Haleluya. I am taking in one of the highest altar. Na hapo nataka umoni cha maisha ya watu wa Israeli. Soma neno Bwana. Numbers 22 verse 41. This is what? Numbers 22 verse 41. Ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balamu. Akampandisha hata mahali pa juu. Pabali. Pabali. Na kutoka huko akawaona watu. Hata pande zao za mwisho. Sikiza Bwana. Sikiza jambo hili. Analetwa madhabahu kama hii, anakuwa na nguvu ya kuona Kenya mzima. Aliona Waisraeli wote in all their presence. Ninakuombea siku ya leo, every monitoring spirit ina monitor maisha yako, ina monitor what you are doing the next level. Ninatangaza inakuwa kipofu. Paulo akakemea yule mchawi kuanzia pale akawa kipofu. Inua mikono yako na hayo ipo. Kila roho ina monitor kesho yako, ina monitor kesho kuna biashara, ina monitor kesho kuna kazi. The man told the man, it's like binoculars. I can see all of them. The Bible is recorded in Yakoba. And you are on to the nearest of every area of their life. Now, kuna wanyama wale wanatumika ku monitor maisha ya watu. Pigeons, ndege, kuna panya hata wengine. Ni watu hao. Ni watu. Kuna cockroaches zinaishi kwa nyumba. Wewe unaona ni kama za kawaida. Umenunua dawa za cockroaches Mombasa hazijaihama. Hizo hazikufangi. Panya mwingine anamwekea dawa huyo hakufangi, dawa haina nguvu. Huyo anahitaji water of life. Haleluya. Anahitaji water of life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji water of life. Kwa sababu huyo hakufi. Umeondoa maji, umenunua sijui ile dawa ya ina chemistry ile kwa nini? Wanakufa kama wanuki. Umenunua kila dawa. Ndiyo kuna wanyama pia wanatumwa wana monitor. Wanaingia wana monitor. Go and watch. There is a clip from our father-in-law Prophet T.B. Joshua. When he delivered a man with a pigeon. The man said he used to send a pigeon from Nigeria to UK. To deliver what? Like 30 kgs. Hallelujah. Now let's go to Ecclesiastes 10 verse 20. 10 verse 20. And you hear. Do not speak anything about a king or a rich man, because a bad will carry information and take him. Read the word of God. Ecclesiastes 10 verse 20 na sema. Usimlaani mfalme. Usimlaani mfalme. La. La. Hata katika wazo lako. Hata katika wazo lako. Wala usiwalaani wakosi chumbani mwako. Usilaani watu walikuwa ni matajiri. Biblia inasema utajiri wa mali ama wa kiroho katika nyumbani mwako. Kwa maana ndege wa anga atachukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Haleluya. Ninakuombea siku ya leo, Mungu aende akusaidie. Kila mnyama anatumwa kwa kazi yako atakufa kwa ajili leo. Ninatangaza
shifti hivi. Nataka msikie hapa. Haleluya. Malaika akatokea bana akiwa anaenda safari. Malaika anaongea na punda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye bana kanatandika yule punda viboko vingi sana. Punda naye akakuliza. Bwana unanipiga bwana. Biblia inasema kibara akashtuka. Alimwambia nimekupiga kwa sababu usongi mbele. Kumaanishana wao wanaongeana. Ninakuombea siku ya leo. Yaani yule punda anaweza kuona anatembea kwa kwa tu. Kumbe anatembea pale anasikiza je mnaongea. Anarudi anambia bara alikuwa anakuongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana hashtuki. Leo sio kitu kumshtua hapana. Alimtandika yeye akusuka punda yake ameongea. Alimwambia nimekuja hapa leo. Baraka wanaongeana. Leo ni leo tu nimekuja hapa nilikutuma. Ni kama mtoto wako, waliongea kama watoto. Leo nimekuja hapa jibu sababu ulitumwa na huku wewe. Haleluya. Na kwa nawaambia, leo Mungu ananipiga, nimekuwa nikufanyia kazi kila siku. Na punda wako wa kiuchawi. Na ile punda macho yake kiroho imefunguka. You need to understand something because alikuwa na nguvu ya kuona malaika. Na wewe kutoka uzalia hujawahi kuona malaika. Usicheze na hiyo kimchezo. Waambie. Aliyepata communicate with the angel. Na malaika Bwana aliposhuka alielewa. The best person kuongea naye ni punda. Maana yake punda macho yake imefunguka. Huyu mwingine tutasumbuana na yeye. Ninakuombea siku ya leo. Mnyama yote anatumwa kwako. Anakutembelea kwa ndoto. Wanyama wanatumwa, ndege wanakuja. Wanakuja kubeba mambo jinsi yanaendelea. Kuna watu wanafuatana na ndege. Kila sehemu wanaenda. Kuna mara mmoja wa chamani akienda interview alikuwa anafuatana na ndege. Paka kabili tuombe andika bad time. Unashaiona anaenda mahali akikaa kwa interview line ndege anawashika. Anaona ni mchezo. Kesho aipo please bali sana. Kama naiko kama mara la. Unaenda kwa office ndege anaingia. The same car. If you took us to pray for 2 weeks for that bird to die, isi mfote tena. Na akifote apati kasi, inakuondea siku ya leo. Kila uwezi na kuandama. Weka mwengi o anwengi. Historia, in the Second World War, Wajerumani waliweza kutumia nguvu ya ndege, wale walifanya historia kwa ajili ya kujua adui zao wako wapi. How many knows about that? They have done more glorious history. You can lift your hand. Lift your hand. Ni mimi tu nilifanya history. You want to know about that? Wewe ulitoka kisi. Eh? How many knows about that? Huh? Je, je ni alisoma hiyo? Mwingine? No, amesoma. Mimi naona hivi nazeweka haraka sana. Mia tunajua page na miaka mingi sijui 2006. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They used to use and if you learn more about Babylon, it is where the Illuminati started. The rise of the Illuminati. They started there. Now let's go for channel human end. So I'm just bringing you about the monitoring system. Nendo sache leo. Walikuwa natumia ndege kujua maadui zao wako wapi. Those people can bugger from there. Wanatuma ndege. Why? They used to provoke the spirit. Ghosts to know where they are. Then they go and attack because they do not have something to monitor. They had that power in the modern world and to use them. Kwa hivyo leo nimwambia watu wa Mungu. Kila roho inakuandama inasoma maisha yako. Inakufa as far now. In the mighty name of Jesus Christ. Inakufa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Let us push the word of God. Again, let's go to the book of Matthew 2 verse 7. Tunapata kiongozi mwingine. Huyu kiongozi anajua sana kusoma nyota, lakini hajui kutambua zaidi. Yeye aje anapata hapo kama class 4. So alihitaji watu ambao katika class 8 ambao watasoma. Soma neno la Bwana. Mathayo 2 mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi, faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Unaona Herode ana ujanja ako naye. Ameona nyota, lakini sasa ajui na maanisha nini. Lakini kitu moja anajua ya kwamba kuna mtu ambaye amezaliwa ndani hii nyota. Akawaita watu ambao wana wasoma amplified astrology, ambao tumesoma pale katika Deuteronomy. Akawaita those astrology waweze kuchunguza hiyo nyota ni ya nani na ina maanisha.
neno la Bwana. Verse 8. Akawapeleka Bethlehem. Akawapeleka Bethlehem. Akasema. Akasema. Shikeni njia. Shikeni njia. Mkaulize sana mambo ya mtoto. Endeni mkajue mambo ya huyo mtoto. Na mkisha kumuona. Na mkisha muona. Nileteeni habari. Nileteeni habari ya hiyo nyota. Ili mimi nami niende nimsujudie. Hata mimi nikuje nisujudie. Verse 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme. Nao waliposikia maneno ya mfalme. Walishika njia. Walishika njia. Natazama. Natazama. Ile nyota walioiona. Ile nyota walioiona. Mashariki ikawatangulia. Nyota ile ikaanza kutembea ikawatangulia. Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa. Ikaenda ikasema mahali Yesu amezaliwa. Verse 10. Nao walipoiona ile nyota. Nao walipoiona ile nyota. Walifurahi furaha kubwa. Walifurahi furaha kubwa hiyo. Verse 11. Yes. Wakaingia nyumbani. Wakaingia nyumbani. Wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama yake. Wakaanguka wakamsujudia. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao. Nao walipofungua hazina zao. Wakamtolea tunu. Wakamtolea tunu. Dhahabu. Dhahabu. Na uvumba na manemane. Yes. Nao wakisha kuonwa na Mungu katika ndoto. Wakaonwa na Bwana katika ndoto. Wasimrudie Herode. Ninakwambia namna gani? Hawa watu wajui. Wao ni wasomi wa nyota. Herode anataka kujua ile huyo mtoto. Lakini Mungu akaingilia kati. Akapigania ile nyota isiweze kunyamazishwa. Na mimi naombea siku ya leo. Mungu wa majeshi aingilie kati. Niliwasomea neno katika Psalms 105:14. Hata wafalme waliondolewa. Wasiweze kudhuru watu wa Bwana. Ninakuombea siku ya leo. Hata wakuu katika ulimwengu wote. Wakaondolewa ili kusiweze. Kuondolewa chenye Bwana ameweka ndani yenu. Wakaambiwa ni wawone. Maanake yule alisoma nyota. Na alipoisoma alikuwa anataka kuua. Kuna watu wanasoma nyota. Wanajifanya wanafurahia. Lakini wao wanataka waue. Mungu akaonya wale. Akaambia mmesoma. Lakini msirudi ile barabara. Wakaenda zao kwa njia nyingine. Wakaenda kwa njia zingine. Verse 13. Yes. Na hao walipokwisha kwenda zao. Na walipokwisha kwenda zao. Tazama. Tazama. Malaika wa Bwana alitokea Yusufu. Malaika wa Bwana akamwambia Yusufu. Katika ndoto. Katika ndoto. Akasema. Akasema. Ondoka umchukue mtoto na mamaye. Ondoka umchukue mtoto na mama yake. Ukimbilie Misri. Uende katika nchi ya Misri. Ukae huko hata nikwambie. Stay there until I tell you. Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Herode amesoma nyota na anataka kuangamiza mtoto. Verse 14. Yes. Akaondoka akamchukua mtoto na mamake. Akaondoka akachukua mtoto na mama yake. Usiku akaenda zake Misri. Usiku akaenda kwake Misri. Verse 19 says what? Verse 19. Hata alipofariki Herode. Hata alipofariki Herode. Tazama. Tazama. Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu. Malaika wa Bwana akatokea Yusufu katika ndoto. Huko Misri. Huko Misri. Verse 20. Akasema. Akasema. Ondoka. Ondoka. Uchukue mtoto na mamae. Uchukue mtoto na mamae. Ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Ushike njia kwenda Israeli. Kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Ninakuombea siku ya leo. Yo.
lakini kuwa Goria si makosa kulingana na Mungu. Goria yeye sio mtu, sijui kama umeelewa hilo. Yeyote ambaye anapigana na wewe hayuko kwa hesabu na Bwana hata sahihi, hayuko kwa hesabu na Bwana hata sahihi. Yeyote anapigana na wewe, Mungu ainuke siku ya leo.